hamna amani. Saa 12:30 watu wanaogopa kutembea tayari. Kuna vibaka. Na saa nyingine hadi mchana watu wanafanya matukio ya ovyo ovyo hadharani, kijiji kisharibika. Tunaishi kama tuko Tanzania bwana. Kuna huyu mama hapa anaitwa Mama Mizozo, utakuwa unamjua vizuri. Yule mama saizi ana kundi moja, kundi baya sana hapa. Kundi baya. Iko siku tutakuta watu wameuawa, wametupwa huko kwenye mitaro mwenyekiti, afu kesi yote ije kwako unajua. Wewe ndio kiongozi. Mimi nimekuja tu hapa kama kukupa ushauri kwamba bwana, jaribu kufuatilia kwa makini. Jaribu kuangalia kwa nini haya mambo yanatokea mwenyekiti. Hatuna amani saa hizi. Nisendo, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siko pamoja nao. Unajua, nilikuwa nasikia tetesi tu mtaani kwamba kwa matukio yanaendelea, lakini sikuwa na uthibitisho wa aina yoyote. Na hiyo imepelekea kwa sababu ya hamna kijana hata mmoja au kike au wa kiume aliyethubutu kuja hapa. Kwa hilo nakupongeza. Hongera sana. Kwa sababu umekuwa kijana namba 1 kuja nyumbani kwangu na kunipa hiyo taarifa. Hasa mimi kuhakikishia kitu kimoja. Ninyi mmenichagua ili nitoe uozo kama huo. Kwa siwezi kufumbia macho jinga kama huo. Kwa kuwa umekuja, umeniambia wanaotuhumiwa moja kwa moja, basi mimi nitaniona nao. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia tu rumors kwamba kuna watu wanafanywa matukio, kuna watu wanafanya matukio, lakini sijui ni nani. Ila kwa sababu umekuja ushaniambia kabisa kwamba ni akina nani wanaofanya matukio, na kuhakikishia umefikisha taarifa sehemu sahihi kabisa. Asante sana. Kwa usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa shaka. Ndio. Na ndio maana dunia sasa hizi mwenyekiti inahitaji viongozi vijana. Viongozi wenye akili ya upana ya kujua nafanyaje kutatua matatizo kama haya mwenyekiti. Hatuwezi kuishi hivi kila siku tunaogopa. Vijana wenyewe sijui miaka 20 ngapi. Pombe, bangi zinawachanganya, washatuvuruga hapa mtaani mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mimi na kitu kimoja ambacho nakifikiria, ambacho tutakifanya kitakuwa ni dawa na tiba kabisa moja kwa moja kuhusu watu. Nataka nianzishe grupu la sungusungu. Na naomba katika hili wewe uwe namba 1 kunisaidia. Tutafute vijana shupavu wenye nguvu ambao wanaweza kusimama kidete kupambania amani ya mtaa wetu. Sawa? Wale vijana kama wataingia kazini, ina maana wale vibaka hatakuwa na kazi. Nafikiri uko umenielewa. Kabisa. Si kama unielewa. Wazo zuri mwenyekiti. Umeelewa? Katika hili naomba unisaidie kwa haraka. Kwa sababu ukinisaidia katika hili, ina maana tutakuwa tumekomboa mji wetu vizuri kabisa. Ina maana wale wajinga wale hatofanya kazi yao tena. Na wasipofanya kazi yao,